Impartation. This Sunday, it is the Holy Ghost Sunday, and we're going greater for the remaining half of the year. Naam, ni Jumapili ya kwanza ya nusu mwaka huu. Ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa sita, na pia ni Jumapili ya Roho Mtakatifu. There goes the Holy Ghost. Hii utaikosaje? Mtumishi wa Mungu, Apostle Miriam Kapanat, wa kanisa la Shekinah Glory Manifestations Ministry, anakualika kwenye ibada hii iliyojawa na Roho Mtakatifu tarehe 6 mwezi huu wa 6 kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Let's all be ready for the visitation of the Holy Ghost. It is a powerful and prophetic Sunday. Make sure you don't miss this opportunity, for Apostle Miriam Kapanat will be prophesying to you one-on-one. 100% premature deaths have been following you. Na kuna vitu vingine ya sisi kutubu pia. And there's going to be feet anointing. And putting the icing on the cake, there's going to be the Holy Ghost impartation. Kumbuka, we are going greater. Utukufu hadi utukufu. Jo, unahangaishwa na mapepo, magonjwa. Maisha yako aisongi. Umekwama kimaisha. Kazi yako imesimama, biashara yako haiendelei, basi Jumapili hii ni siku yako. It is your time for visitation. Our service will begin at 9 a.m. this Sunday, the 6th of June 2021. There goes the Holy Ghost. Kanisa la Shekinah Glory Manifestation Ministry linapatikana hapa jijini Nairobi, katika jumba la KPCU, gorofa la 4. Usikose kuhudhuria. Jo na familia yako, na maisha yako yanaenda kubadilika. See you on Sunday. Impartation. This Sunday, the Holy Ghost Sunday. There goes the Holy Ghost.